بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، شيخ شعراوي رحمة الله عليه، أنا سامع. المحظوظون ثلاثة: الأول، من ترك الدنيا قبل أن تتركه. الثاني، من بر والديه قبل أن يفارقاه. الثالث، من أرضى خالقه قبل أن يلقاه. اللهم اجعلنا منهم يا رب. عسى الشيخ شعراوي الله يرحمه. المحظوظون ثلاثة: الأول، من ترك الدنيا قبل أن تتركه. الثاني، من بر والديه قبل أن يفارقاه. الثالث، من أرضى خالقه قبل أن يلقاه. اللهم اجعلنا منهم يا رب. نمانا من النهاية. المحظوظون ثلاثة: والي ويني باهات ذوري the lucky ones. أين تاتو ويني باهاتي نيو تاتو هوا أكسمه منذو. الأول، من ترك الدنيا قبل أن تتركه. Mwenye bahati ya nini? Mwenye bahati ya kuingia peponi, mwenye bahati ya kupata radhi za Mola wake, mwenye bahati ya kuishi maisha ya starehe baada ya kufa kwake. Nalo kusudio hapa. Dunia, hata ukiteseka ukilinganisha na starehe za pepo, basi si chochote, si lolote. Starehe za dunia zote hazina maana, kwa sababu dunia inatoweka. Kullu man alaiha fan. Na pia tunasema kullu shay'in halikun, bimaana maneno haya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, kila kitu kitateketea, kitahilikika, kitaharibika, ila wajha, isipokuwa utukufu wake Mola ndio unabakia. Kwa hivyo al-awwalu, yule mwenye bahati ya kupata starehe za milele ya akhera, man taraka dunia kabla an tatrukahu, yule aliyeiwacha dunia, aliyepiga pande dunia, aliyepuuza dunia, asiyeshughulika nayo ila kwa haja basi ya kuishi muda atakaokaa katika dunia hii, yule ambaye aliyeupa wakati wake mwingi ibada na kutekeleza maamrisho yake Mola subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya siku ya kukutana naye. Man taraka dunia, kama alivyofanya Sayyidina Ali aliyeacha dunia akasema: ya dunia ghurri ghairi, ewe dunia kamtie wazimu mwingine, kamdanganye mwingine, sio mimi. Laqad talaqtuki thalathan la raj'ata fiha, nishakupa talaka tatu ewe dunia, sikutaki wala kuna kurejeana tena. Yani kaipa talaka dunia, yani hajashughulishwa na dunia kabisa, bali kashughulishwa na akhira. Ya dunia ghurri ghairi, mtie wazimu mwingine, sio mimi. Kwa hivyo man taraka dunia, sio mama kwamba ameacha dunia, la, anatekeleza mambo yote ya kidunia, lakini kwa kiasi ya haja yake, bila anasa na starehe na kupindukia mipaka katika taraf, katika matumizi na katika kujionesha na katika sifa zote ambazo zenye zenye kuwa nazo wale watu ambao wenye kupenda dunia, wenye kupenda starehe, wenye kupenda maisha haya, wenye kujenga dunia yao wakapuuza akhera yao. Man taraka dunia kabla an tatruka, yule ambaye alipiga pande dunia akaiacha kabla dunia haijamwacha yeye, kwa sababu dunia ikikuacha wewe ndio khalas, naongeza kwa kaburini. Dunia si yako tena, mali zako wala nyumba zako wala vitu vyote unavyomiliki si vyako. Dunia haikutaki, unakwenda ulimwengu mwingine, ulimwengu wa barzakh, na baadaye mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo man taraka dunia kabla an tatruka, mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha yeye. Athani wa pili, man barra walidaihi kabla an yufariqa, yule ambaye aliyefanyia kila aina ya uwema wazee wake wawili kabla wazee wawili hawajafa, hajafarikiana naye.
yaani kuondoka kwa wazee mmoja baada ya mmoja, baba na mama, kila mmoja kaondoka akiwa ni radhi juu ya mwanawe. Naam, radhi za wazee, hasa mama. Aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo ziko chini ya nyayo za mama, za kina mama. Kwa hivyo huyu ndiye mtu anayefuzu. Huenda ikawa birrul walidain, wema kuwafanyia wazee wako wawili, ikawa ndo sababu ya kukutia peponi. Na kuwaasi na kuwatesa wazee wawili, ikawa ndo sababu ya kukupeleka motoni, hata ukiwa mfanya ibada sana. Mwenyezi Mungu ameipa umuhimu sana masala ya kufanyiwa wema wazee wawili. Alafu aina tatu, man arda khaliqahu qabla an yalqah, yule mtu wa tatu mwenye hadhi, mwenye bahati ya kupata starehe na anasa za peponi. Man arda khaliqahu, yule ambaye aliyemridhisha mola wake, kabla an yalqa, kabla hajaonana naye. Utamridhisha baada ya kufufuliwa, ukawa mbele yake, radhi gani? Na umeambiwa hapa ndio wakati wa kutekeleza maamrisho ya Allah duniani. Duniani amal, na kule starehe. Duniani ni amal na akhira hisab. Adunya amalu bila hisab wal akhira hisab bila amal. Duniani amal bila hisabu, na huku kishafika akhira kuna hisabu bila amali. Utapohisabiwa utasema utafanya amali huko? La, wallahi. Mridhisha mola wako na wewe uko duniani. Man arda khaliqahu qabla an yalqahu, mwenye kumridhisha mola wake na yeye akiwa hai, kabla hajakutana na mola wake, kwa sababu kishatoka roho, basi tena hakuna kufanya jema. Naam, utapiga kelele, ya rabbi ya rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, nirejesheni nikafanye mema ya dunia niliyoacha. La, tambua kalla, hakuna. Allahumma ij'alna minhum ya rab, Allahumma ij'alna minhum ya rab, Allahumma ij'alna minhum ya rab.